Haleluya. Tuombe. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, tuko mbele yako sahihi. Ni saa ya kusema nasi. Umemwinua mtumishi wako Mungu, umemleta juu ya madhabahu hii. Mungu, tunahitaji mkate kutoka kwako. Asante kwa kuwa Mungu umemwandaa kusema nasi. Zungumza na watu wa Dodoma, zungumza na watu wa Ipagala. Baba mtakatifu, mvuvie Roho Mtakatifu na nguvu, mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, ukamtumia kipekee. Tukuone Mungu kwa matendo ya pekee, kwa jina la Yesu Kristo. Ukambariki mtumishi wako sasa, mtumie kwa jina la Yesu. Amen. Cha kwanza ni mshukuru Mungu Muumba wa mbingu na nchi, aliyenipa kibali tena ya kusimama mbele ya mkutano ya watu wa Mungu. Nazidi kuliinua jina lake akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Lakini heshima yangu kubwa sana kwa ajili ya maaskofu wote, mwenyekiti, katibu wake, wachungaji wote na uongozi wa idara mbalimbali, Kasfeta Tayomi, kuanzia mwenyekiti wa mkoa, wilaya na watawi, watumishi wa Mungu wote, wanaume kwa wanawake, watoto, kila aliyekuja, nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenipa tena kibali ya kusimama mbele yako. Ni mara ya 3 tena nasimama mbele yako, na namshukuru Mungu kwa sababu hata siku ya kwanza kabisa ya mkutano huu nilisimama na babangu Askofu Evans ndo aliniombea, na tena namaliza tena leo. Kwa Mungu Baba akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wakuwepo, majina yangu naitwa Joel Ndorosi, ni mtumishi wa Mungu aliyeokoka. Nina mke mmoja na mtoto mmoja. Basi kwa kufikia hapo, naamini itifaki imezingatiwa ili tuende na muda, kwa sababu tunahitaji kufanya maombezi na kuombea nchi yetu baada ya neno la Mungu kwa muda mfupi ambao Mungu atanijalia kusema na mtu mmoja aliyoko mahali hapa na kunena na moyo wake. Baada ya hapo basi tutakuwa na maombi kabisa mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Hebu kama nao utaungana nasi kufanya maombi hayo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, mpatie Mungu makofi mazuri na useme haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natumaini kwamba wote tutakuwepo mpaka tutakapomaliza hii mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni wabariki sana. Lakini ili nisije nikasahau, nimshukuru sana mchungaji wa mahali hapa sana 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 kwa kutupokea na siku zote ambao umekuwa pamoja nasi, na kwa vyombo ambao tunavitumia. Nasema Mungu wa mbinguni akakutane na haja ya moyo wako. Basi kufikia hapo, tusikie maneno ya Mungu kwa muda tulionao. Hapa watumishi wa Mungu wa Galatia waliimba nyimbo wakisema dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli kabisa kabisa kabisa,
Dhambi inaua. Dhambi ina tabia ya kwamba inapoanza inaonyesha kwamba ni mazuri unayatenda, inaonyesha hali fulani ya mafanikio, inaonyesha hali fulani una mwelekeo, inaonyesha hali fulani ya kwamba mbele yako kuna labda faida kubwa utapata. Lakini unapokaribia wakati umepanua na mdomo wako na umejiachia, ndipo mauti yanajia. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mlango ni wa 5. Mstari ni wa 1 mpaka wa 3. Tusikie neno la Mungu linasemaje hapo. Wathesalonike wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hatuna haja ya kuandikia, kwa kuwa mnajua vema kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajapo usiku. Wakati watu wanaposema kuna amani na salama, maangamizi huwajia ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwanamke mwenye mimba, nao hakika hawatatoroka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunaendelea kuishi na maisha ya kawaida, baada ya Adam kuasi, akafarakana na Mungu, akaenda mbali na Mungu, mahusiano ya mwanadamu na Mungu yakakatika. Ndipo akaendelea na mambo yao ya kila siku. Wakati wanaendelea na mambo yao kila siku, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye labda ajira, iwe ni shughuli nyingine yoyote, lakini kama hujapata upatanisho na Kristo Yesu, wakati unazani ya kwamba amani imekuzukia, amani imejaa moyoni, amani imejaa mwilini, ukiendelea kwenda ndani ya ile giza, maandiko yanasema ya kwamba wakati wao wamejiachia, wakijua kuna usalama na kuna amani, ndipo mauti yanajia ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mauti au kifo imefichwa. Yaani hakuna ajuaye, sio malaika, sio mwana, ila ni Baba tu wa mbinguni. Kwa hiyo tukiwa duniani tunatakiwa tufanye maandalizi, lakini dhambi imewafarakanisha wanadamu na Mungu. Ukisoma kitabu cha Methali 14 mstari 34, inasema dhambi ni aibu kwa watu wote, lakini haki inainua taifa. Kwa hiyo taifa likikubali kumrejea Mungu, watu wakiamua kumrejea Mungu, wanawake wakiamua kumrejea Mungu, wanaume wakiamua kumrejea Mungu, vijana wakiamua kumrejea Mungu, mabinti wakiamua kumrejea Mungu, lazima haki ndani ya taifa itainuliwa, na taifa hilo linatakaswa, na nchi hiyo inatakaswa, na ardhi hiyo inatakaswa, kwa sababu ya damu ya upatanisho ilikuja kwa ajili ya kuleta urejesho tena ya kile kilichopotea. Inarejeshwa kwa njia ya damu, na kupitia toba ndipo watu wanapata upatanisho mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi kule walioegemea ukutani, mnanisikia? Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya dhambi, dhambi ina tabia ya kuendelea kumweka mwanadamu mbali na Mungu. Mahusiano yanakatika. Na wacha niwaambie watumishi wa Mungu, kadri unavyokaa mbali na Mungu, ndivyo unavyokuwa karibu na shetani. Yaani unapoenda mbali na Mungu, ndivyo maovu yanavyozidi juu yako. Lakini utakapokubali kupatanishwa kwa njia ya damu, na ndio maana ya Kristo kwenda msalabani, ndivyo urejesho unapofanyika kutoka mbali, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka kaskazini, ndipo watu wanarejeshwa tena katika milima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ikiwepo, taifa linakosa maendeleo. Dhambi ikiwepo, uongozi unakosa uelewano.
Dhambi ikiwepo, umoja inakosekana ndani ya watu. Dhambi ikiwepo, inaondoa upendo ndani ya ndugu. Dhambi ikiwepo, inaleta udhalilishaji ndani ya nchi. Dhambi ikiwepo, inawanyang'anya watu hadhi. Dhambi ikiwepo, inaondoa mwelekeo ya watu. Dhambi ikiwepo, inapoteza dira ya nchi au dira ya uongozi wa Tanzania, na kuanzia Tanzania kuja mpaka makanisani, kuja mpaka kwenye familia, mwelekeo unapotea kwa sababu ya uwepo wa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama, ni lazima tukubali kupatanishwa na damu ya Yesu Kristo, tuweze kumrejea Mungu, ndipo tutakapokuwa na usalama juu ya maisha yetu. Usalama wa maisha ya mwanadamu ipo mkononi mwa Mungu, kwa sababu dhambi inavyompeleka mtu mbali na Mungu, ndivyo anavyofunikwa na kutawaliwa na nguvu za giza, kwa sababu mizigo inaendelea kumlemea na anakosa utawala. Siku moja nilisema hapa, siku ya kwanza kabisa, dhambi ni gereza, yani yupo kifungoni, na siku zote mtu aliyoko kwenye kifungo hana mamlaka ya kufanya jambo lolote, wala hajui maendeleo aina yoyote. Mtu aliyokaa gerezani miaka 20, ukimleta katika dunia hii, hana cha kusema, hana cha kufanya, kwa sababu bado yupo ndani ya giza. Haelewi dunia inaenda wapi na inatoka wapi. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu ambao wamefungiwa ndani ya dhambi. Tukiwa ndani ya dhambi, hatutajua nini mapenzi ya Mungu ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa nini kinahitajika kufanyika kwa mwanadamu? Baada ya mwanadamu kuasi kwa Mungu na kuingia ndani ya kifungo cha mauti, ya kuingia ndani ya kifungo cha gereza ambao ni dhambi, kwa anaongozwa na dhambi. Kama ni uasherati na mtawala, kama ni uzinzi na mtawala, kama ni uchawi na mtawala. Kwa unakuta mtu anaendelea kuabudu miungu mingine, ndipo kibali inaondolewa ya nchi, hata neema inaondolewa juu ya nchi, hata upendo inaondolewa juu ya nchi. Unashangaa magonjwa yanakuja, mpaka magonjwa yasiyokuwa na jina. Nini imeleta magonjwa yasiyo na majina? Nini imeleta magonjwa yasiyo na tiba? Nini imeleta mafarakano ndani ya ndugu? Ni dhambi iliyoko ndani ya mwanadamu, imemfarakanisha na Mungu. Mungu akaondoka mbali, na aliyobeba amani ya moyo wa mwanadamu ni Mungu peke yake. Hakuna amani ndani ya pesa isipokuwa ni Mungu. Hamna amani ndani ya magari isipokuwa ni Mungu. Hamna amani ndani ya mali isipokuwa ni Mungu. Amani imebebwa na Mungu. Kwa ili nchi iwe na amani, ni lazima wakubali kurejea kwa Bwana, lazima wakubali kupatanishwa na Bwana, lazima wakubali kutubu kwa Bwana. Haleluya. Siwadanganyi. Ukikuta mtu anatafuta fedha, anahangaika nini, anachojaribu kukamilisha ndani ya nafsi yake ni amani. Lakini amani iko wapi? Amani iko wapi? Amani inapatikana wapi? Wapi ndipo inapatikana amani? Tukihitaji labda mahindi ya kuchoma, tunafuata shambani, kwa sababu tunajua tukienda shambani tutakuta watu wamelima mahindi, tunachukua mahindi. Mtu akihitaji maji anafuata maji wapi? Bombani, kwa sababu ndipo maji yanapopatikana, au anaenda kwenye kisima cha maji. Mtu akihitaji dawa, anaumwa na kichwa, anafuata paracetamol, anaenda kwa maduka ya dawa ili apate, ila haendi kwenye maduka ya mikate, kwa sababu mikate haponyeshi kichwa. Hivyo hivyo amani, duka moja lina amani, inaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio aliyebeba amani ya watu. Ni duka la pekee duniani lililobeba uzima ya watu, lililobeba amani ya watu. Kwa hiyo wote ambao wana majeraha, jana mtumishi wa Mungu alisema hapa, kuna majeraha ya ndani na nje. Na acha nikuambie, ukisoma Methali 8:35 anasema apataye Mungu amepata uzima, lakini yule ambaye hajapata Mungu ajitakia majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kwa hiyo mahangaiko yote lazima tujue kwamba amani inapatikana wapi, kwa sababu watu wengi wanaenda kuchukua sehemu isiyo sahihi, na ndio maana hawajapata amani. Wao unahitaji kidonge cha kichwa. Uzuri moja, daktari yuko pale, yaani mgonjwa anakuja anauma tumbo, wewe unampa dawa ya kumponyesha kichwa, unamuua. Mwanadamu hivyo hivyo, unahitaji amani, unaenda kwa ganga, unajaa kamisa, hujapata tiba. Ulikuwa unahitajika uende kwenye duka lenye dawa la amani, dawa iliyoandikwa amani ya Kristo iwe nanyi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zingine ni kopi. Zingine nini, watumishi wa Mungu? Ni kopi. Unarudi unafurahia, unajua umepona, lakini wakati umetulia unaanza kusikia amani imetoweka. Mtu anatembea lakini anaona mwili ni mzito. Mwili haijao mzito bure. Wewe hujapata kidonge cha tumbo, umepata kidonge cha kichwa, kwa hiyo haujapata matibabu. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, matibabu kamili ya amani ya moyo, ya amani ya mwili, ya amani ya maisha, ya amani ya nchi inapatikana kwa Kristo peke yake. Ni mtu mmoja aliyebeba amani, ni mtu mmoja aliyebeba amani. Tukitaja amani ndani yetu, ni lazima turejee kwa Mungu. Ni lazima tumkubali aliyekuwa na amani. Hebu upigie Bwana makofi kama una amani. Haleluya. Mwanamke mmoja alitokwa na damu miaka 12. Alihangaika sana kutafuta tiba. Kila akienda kwa ganga, yeye anatokwa na damu, anapewa ya kupoza kichwa. Wapi atapona? Anauma tumbo, anaenda anapewa dawa ya miguu. Wapi? Nahitaji dawa ya tumbo, sio ya miguu. Anaenda anapewa ya mgongo. Ndivyo waganga wanachokifanya. Watu wameabudu miungu. Hebu tusome hichi kitabu, watumishi wa Mungu. Kitabu cha Yeremia wa 2. Ukianzia mstari wa 12, sikiliza maajabu ambayo Mungu mwenyewe anashangaa. Sasa kama Mungu mwenyewe anashangaa, sasa sijajua wanadamu pia tunafanyaje hapo. Mtumishi wa Mungu, hebu mshike mwenzako mkono, mwambie hivi, umejua amani inapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, shangaeni katika hili, mbingu, nanyi tetemekeni kwa hofu kuu, asema Bwana. Watu wangu wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi. Hiyo ndio cha kwanza. Yaani kwanza wamemwacha tabibu wa kweli, wamemwacha daktari kamili. Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji yaliyo hai, nao wamejichimbia visima vyao wenyewe, visima vilivyobomoka visivyoweza kuhifadhi maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wamemwacha Mungu. Masikitiko ya kwanza ya Mungu, yaani amemuumba mwanadamu kwa mikono yake, lakini cha ajabu mwanadamu akamwacha Mungu. Alipomwacha Mungu, cha pili akaenda kujitengenezea miungu mingine, na maana ameenda kutafuta amani kwa miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini bado hawajakutana na amani ya Kristo, kwa sababu wamekosea njia. Methali 16:25 nasema, ipo njia ionekanao machoni mwanadamu kwamba ni sahihi, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Watu wameenda kwa ganga, watu wameabudu sanamu, wengine wanaabudu hadi na mifugo, wakijua kwamba ndipo amani inapopatikana, lakini usiku hawalali. Mtu anaota eti uko na wafu. Wewe mpaka unaota uko na mtu aliyekufa miaka 12 iliyopita au miaka 10 iliyopita. Wewe kweli uko una amani ya moyo? Kristo sio mfu, watumishi wa Mungu. Kristo yuko hai. Kristo yupo hai. Kristo yupo hai. Amen. Hayupo kwa wafu. Haleluya. Hayupo kwa wafu. Lakini watu wanakosea mahali inapopatikana amani.
Kwa katika kuloga kwao wakajua labda na kupata mali, najua labda atajizingira na damu ya, na mambo anayopewa na waganga. Lakini cha ajabu, magonjwa yanapokujia, mauti yanapokujia, hakuna mganga awezaye kuzuia. Inapotokea huzuni ya moyo, hakuna mganga awezaye kuzuia. Unapopata kansa, hakuna mganga awezaye kuzuia. Unapopata ugonjwa wa moyo, hakuna mganga anaweza kuzuia. Lakini ipo daktari mmoja anaitwa Kristo Yesu. Yeye ni daktari, yeye amekamilika, hakuna wa kumkosoa. Ana ukamilifu mbinguni, ana ukamilifu duniani, na tiba yote imekamilika ndani yake. Haleluya. Tiba iliyokamilika. Yaani ukipata hiyo, mwili unajisikia mwepesi. Amen. Hautakuwa na kiu tena ya uasherati kwa sababu umepata tiba ya usherati. Hautakuwa na kiu ya kuabudu sanamu kwa sababu umepata tiba ya kumwabudu. Usiwe na miungu mingine ila tu Mungu mwenyewe. Hautakuwa na kiu ya ukorofi au ya ombea, kwa sababu ombea na yenyewe ni ugonjwa wa watumishi wa Mungu. Yaani kuna mtu akai bila kupiga ombea, bila kuwasema watu, bila kusema watumishi wa Mungu. Lakini wacha nikwambie, tiba ipo, tiba inapatikana, dawa inapatikana iliyokamilika, na iliyobeba ni mtu mmoja anaitwa Kristo. Na njia ya kunyia hiyo dawa ni toba. Unamkiri Yesu, unapata wokovu. Amen. Unapona ugonjwa. Ugonjwa sio kuumwa tu kichwa. Uasherati ni ugonjwa. Kuabudu sanamu ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwani mgonjwa anahitaji nini sasa? Dawa. Si tiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano, haleluya. Amen. Lazima tukubali kupata tiba iliyokamilika. Tuachane na kopi ya tiba ili tupate amani ya mioyo yetu. Amani ya mioyo yetu. Unaweza ukawa na magari, mtumishi wa Mungu, lakini pasipo na amani ya moyoni utahangaika sana. Utaona nyumbani hapatoshi, utaona nyumbani hapakaliki. Lakini pesa unazo, lakini magari unayo, uwezo unayo, madaraka unayo, lakini kilichokosekana ni amani, mtumishi wa Mungu. Na hiyo haiuzi kwa madaktari wa hospitali, hiyo haiuzi kwa farmers wanauza madawa, hiyo haipatikani kwenye migodi wanaotafuta mawe. Hiyo inapatikana mbinguni kwa mtu mmoja anaitwa Kristo. Hiyo inapatikana kwa Kristo tu, ndio aliyobeba amani. Kwa hiyo lazima urejee kwa mpatanishi. Watu wamebaki kuumia ndani kwa ndani tu. Kwa nini umie ndani kwa ndani wakati kuna tiba? Ukimkuta mtu anaumwa tumbo, labda anaharisha, anabidi akimbizwe hospitalini, akapewe vidonge sahihi ya kukata kuharisha. Lakini akipewa vya kichwa, na kuambia ataendelea tu kuhangaika, kwa sababu vya kichwa havitibu kuharisha. Hivyo usipokutana na Kristo utapata vitu kopi, na hiyo kiu ya dunia haitaisha kwa sababu haijapatikana tiba sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mkutano, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo watu wamemwacha Mungu, wameenda kutegemea miungu yao. Lakini wanapozidiwa na nguvu za giza, watu wanaanza kuhangaika, watu wana kansa, wanaanza kuhangaika. Sasa hivi Mungu mwenyewe anahitaji watu wenye nguvu. Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mnaimba kama pambio, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Simseme jamani, si mnajua, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Amen. Dhambi imewapoteza watu wengi kwa kuwadanganya. Dhambi inafariji uongo. Dhambi inafunika kama vile imekufunikia heshima.
inapokuachia ni katikati ya watoto wako na mke wako na ndugu zako, inakudhalilisha. Dhambi inadhalilisha mtu. Dhambi inashusha hadhi. Unashangaa ulikuwa ni mtu wa heshima sana, lakini dhambi inakufutia kibali mbele za watu. Dhambi inakuweka mbali na Mungu. Kilichomfanya Mungu akateketeza Sodoma na Gomora sio kitu kingine, ni dhambi ya watumishi wa Mungu. Ilifikia mahali wale watu wanazini, hadi hata malaika akienda wanataka kuzini naye, kwa sababu ya ugonjwa wa akili walionayo. Kuna ugonjwa wa dhambi pia, watumishi wa Mungu. Dhambi ni ugonjwa. Kama umewekwa gerezani, sina maana ulitenda kosa. Wewe ni mfungwa, unahitaji kufunguliwa. Sasa mwenye ufunguo anaitwa Master Key, ni Yesu Kristo peke yake. Huwezi kuwa huru pasipokuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wamefungwa midomo, hawezi kusema hapana, hawezi kukataa. Ni vifungo. Watu wamefungwa mikono, watu wamefungwa tumbo. Yaani mpaka imefikia mahali unasema ugonjwa. Niliwaambia siku ile ya kwanza, hakunaga ugonjwa sugu watumishi wa Mungu. Yaani ugonjwa sugu upo tu pale ambao Kristo haipo. Yaani hiyo hapo utakuwa ugonjwa sugu kwa sababu wewe mwenyewe hauko mahali sahihi. Hivi unajua maana ya uchafu? Maana ya uchafu unajua? Watumishi wa Mungu, maana ya uchafu ni kwamba kitu kinakuwa mahali sio sahihi. Kwa hiyo hata mwanadamu naye akiwa anaabudu sanamu, ina maana yeye amekuwa kama vile uchafu, sababu hayupo mahali sahihi. Aliyemuumba ni Mungu. Kwa hiyo yapasa awe nyumbani mwa Mungu, amwabudu Mungu, amheshimu Mungu, amtukuze Mungu, amlilie Mungu, amrejee Mungu. Ndio mahali sahihi kwa mwanadamu. Yaani kusudi kubwa la Mungu kutumba, cha kwanza tumwabudu Mungu. Hivi nadhani kuna mtu anakaa bila kufanya ibada? Hakuna. Kama mwabudu Mungu na abudu miungu. Lakini wacha nikwambie, hiyo tiba itakucheleweshea. Alafu muda unazani kuna amani, ndipo magonjwa yanakujia, ndipo mauti yanakujia. Mauti yakishakujia, hapata kuwa na msamaha tena. Msamaha inapatikana hapa duniani. Msamaha inapatikana nafasi kama hizi. Msamaha inapatikana jumuiya kama hii hapa. Inapoalikwa nafasi ya toba, watu wanaokiri juu ya utukufu wa Mungu, watu wanaokubali kuambatana na Kristo, watu wanaokubali kurejea, ndipo Bwana anashuka. Amani inafurika ndani ya nafsi yao. Amani inawajia ndani ya nafsi yao kwa sababu ya kurejea. Amen. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mathayo. Tanisaidia kusoma. Unajua muda mwingine muda haitoshi kusoma maneno yote. Kwa hiyo mengine unafungua. Mtumishi wa Mungu usiseme nadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mathayo 11:28 unaendelea hadi 30. Anasema, "Njooni kwangu ninyi mliolemewa na mzigo na wenye kusumbuka, kwa sababu nira yake ni nyepesi." Alafu kinachonifurahisha sana akasema, "Nami nitawapa raha nafsini mwenu." Haleluya. Mwambie mwenzako, una raha ya Mungu. Una raha ya Mungu kweli? Jamani, mwambie una raha ya Mungu. Una raha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana hilo neno. Nafurahia sana hilo neno. Nami nitawapa raha ndani ya nafsi zenu. Watu wengine wanatembea, lakini ni miili tu inatembea, kwa sababu nafsi zao zimetekwa na nguvu za giza. Nafsi zao zimetekwa chini ya giza. Nafsi zao zimetekwa ndani ya makaburi. Yaani mtu anatoka lakini halali nyumbani mwake, analala makaburini. Unakuta unatembea na mtu, yaani wewe unatembea ni mzima na yeye anaona tu maruweruwe huko. Mara sije kuna mtu hapa njiani, mara sije huyu. Ndugu, njoo, kuna amani inatolewa huko. Amani inagaiwa huko. Kuna mwanaume anagawa amani hapa. Yeye anatangaza hajawahi ishiwa na amani. Yesu Kristo ana amani ya milele. Akikupa leo na kesho tena anakupa. Akikupa kesho, siku nyingine anakupa. Akikupa leo, mwaka mwingine anakupa. Ikija miaka mingine anakupa tena. Yeye haishiwi na dawa, haishiwi na tiba. Mungu anaitwa source. Alafu bado ni producer.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni chanzo na ndo mzalishaji. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tiba yake haishi, hatoi amani kama ulimwengu unavyofanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu sana kwa sababu ya jambo moja. Anasema ya kwamba nimeamua kuvichagua vile vidhaifu ili kuweza kuvipisha vikuu vya dunia. Yaani mtu anapokosa amani na kutumikishwa na mambo ya dunia na dhambi kumzalilisha na kumaibisha. Hivi unajua ndugu yangu, dhambi haimwathiri mtu mmoja, sikudanganyi. Dhambi inaathiri watoto wako, inaathiri na kizazi, watu wanaokujua, marafiki wako wote unayaibisha kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Inakamiza taifa. Taifa linakosa amani. Maendeleo yanakosekana kwa sababu ya dhambi. Majanga yanaongezeka kwa sababu ya dhambi. Lakini watu watakapoungama dhambi zao. Tusome hichi kitabu nimalizie kitabu cha kitabu cha Nyakati watumishi wa Mungu 2:7 mstari wa 14. Biblia inasema, kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Na nitaiponya. Hivi ni wangapi hapa wataki amani iwepo Tanzania? Wangapi wataki? Haya, wangapi wanataka amani kawepo juu ya nchi yetu? Dawa ni moja, mtumishi wa Mungu, na daktari ni mtu mmoja anayo. Dawa tukihitaji amani wepo, watu waache dhambi, watu watubu dhambi, watu waache kuabudu miungu, watu waache masengenyo, watu waache ukorofi, watu waache ugomvi, watu waache uzinzi, watu waache washerati, watu waache kuabudu sanamu, wamrejee kwa Bwana, wapate matibabu halisi, wapate tiba halisi, wapate dawa halisi. Watakapoungama dhambi zao, Mungu anasikia kutoka mbinguni na anaiponya nchi. Sio danganyi. Dhambi ya mtu mmoja inaweza kufanya hata ardhi isitoe matunda kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Tabia ya watu wa Israeli, mtu mmoja alikuwa kiasi cha ajabu, wakienda vitani wanapigwa kama vile wavulana sio tairiwa. Wanachakazwa kweli kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Hata kwa taifa linakosa matokeo mazuri, maendeleo mazuri. Imebaki tu kwa hakuna maelewano kati ya uongozi na uongozi, idara na idara, sehemu na sehemu, ndani ya ndugu kwa ndugu, watu kwa watu. Shida ni nini? Dhambi. Hakuna nyingine. Yaani tiba ni moja tu. Shike jirani yako mkono, mwambie tiba ni moja tu. Ni kukubali kupatanishwa na Kristo Yesu. Haleluya. Namshukuru sana huyu mwanaume anaitwa Kristo Yesu, simba wa kabila la Yuda, kwa sababu alipokuja tu duniani, alipoenda pale msalabani, ndipo taifa lizima wakapata upatanisho. Watu wote wakasamehewa dhambi, watu wote wakapata uponyaji. Hata wale makahaba wakapata nafasi ndani ya ufalme, hata wale washerati wakapata nafasi ndani ya ufalme, hata wale wazinzi wakapata nafasi ndani ya ufalme. Nchi ikaanza kutoa matunda, viongozi wakafunguka fahamu, watu wakawa na maendeleo, watu wakawa na uelewano, heshima ikarejea ndani ya watu, ndugu kwa ndugu, mtoto kwa baba, kwa sababu ya amani imewachia juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lazima tukubali kupatanishwa na nani? Watumishi wa Mungu. Amani inapatikana wapi jamani? Zingine ni udanganyifu, ni udanganyifu mtupu. Wangapi watu wametafuta pesa lakini hakuna amani.
Ndani ya hiyo gari linakuwa, lakini ukiwa ndani ya Yesu, Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja nawe, pamoja nawe, katika safari yangu, tatembea na wewe. Yani ukimpokea Yesu, kila mahali unaenda na Yesu. Hakuna ukame ndani ya Yesu, hakuna njaa ndani ya Yesu, hakuna magonjwa ndani ya Yesu, hakuna mateso ndani ya Yesu, hakuna kansa ndani ya Yesu. Ni aibu ukimwi? Hapana, ndani ya Yesu haujakutana na daktari wa madaktari, anaitwa Kristo Yesu. Ukiwa ndani yake, amani na njaa ndani yako. Magonjwa utakuwa unasikia, maradhi utakuwa unasikia. Mimi tangu 2010, yani baada ya wokovu 2015, sijawahi kuumwa mpaka ninapoongea mahali hapa sasa hivi. Sijawahi. Mafua kwanza kitokea, nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu pale moja, hapo tunahuduma, nikamwambia yani mimi mafua muda mwingine yakinishika, nakimbiaka nasunguka wacha mara moja, narudi hivi nahubiria kwamba Kristo anaponya. Amani ipo ndani ya Kristo. Kwa hiyo magonjwa yanakuwa hayana mamlaka kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yako. Usalama juu ya maisha. Kwa usalama wa mwanadamu ipo kwa nani? Dhambi sikudanganye. Dhambi inadhalilisha, inanyang'anya mtu. Dhambi inakondolea heshima, inakondolea sifa zote ambazo ni nzuri. Utakuwa unaitwa kahaba, utakuwa unaitwa mwizi hata kama utaki, lakini dhambi inakuning'inia, inakung'ang'ania, haiondoki. Ni kama kupe inapong'ang'ania ndani ya mifugo. Kupe inapong'ang'ania mifugo, ina maana haiondoki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, dhambi haina mamlaka juu yako. Dhambi haina nguvu juu yako. Mauti nakuwa haina nguvu juu yako. Magonjwa haina nguvu juu yako. Maradhi haina nguvu juu yako. Hakuna janga lolote litakalokuwa na nguvu juu yako, kwa sababu uko huru. Tuimbe nyimbo ya Kalvari wakati watu wote tukisogea mahali hapa. Naomba tusogee karibu kabisa hapa wote. Tutoke huko kwenye viti tusogee huko. Tuimbe nyimbo ya Kalvari 89. Kalvari asili. Naomba watumishi wa Mungu tuweze kusogea huko. Naomba tusogee huko karibu kabisa wote. Naomba tusogee huko wote hadi kule mwisho ili tuombe nchi yetu pia. Naomba tusogee huko. Tuombe nyimbo mara moja. Tujitahidi kuwahi kidogo, tuokoe muda. Naomba watu wote tusogee tafadhali, tuhitimishe pamoja. Watu wote tusogee tafadhali. Nakusihi sana kwa rehema za Bwana. Sogea kabisa, sogea kabisa. Sogea vizuri kabisa. Sogea watu Mungu. Naomba tusogee watu wa Mungu. Sogea tafadhali.